mwenzangu Ishara ni Damian Evans. Tuanze na taarifa kuu usiku huu, ambapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza amekana uwepo wa mwanawe kati ya washukiwa wa mauaji ya mwanablogi Daniel Muthiani maarufu Sniper. Gavana Mwangaza anadai kuwa ni jina tu ambalo ni sawa na aliyekamatwa, na kwamba mshukiwa Timothy Kinoti si mwanawe. Marehemu Sniper alikuwa mkosoaji mkubwa wa gavana huyo wa Meru kabla ya kuuawa mwezi uliopita. Mwanahabari wetu Husna Muhammad na taarifa hiyo. Uvamizi wa makachero wa idara ya upelelezi DCI wanaochunguza mauaji ya kikatili ya mwanablogu Daniel Muthiani almaarufu Sniper katika makazi rasmi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwenye mtaa wa kifahari wa Milimani Meru mjini Jumamosi asubuhi unaendelea kutoa hisia mseto, wakati wakibaini wapo makazi haya yalihusika kwa njia moja au nyingine kwenye mauaji ya Sniper yaliyofanyika mwezi uliopita. Uvamizi huu unajiri siku moja tu baada ya watu sita kukamatwa kuhusiana na mauaji ya Sniper, akiwemo aliyedaiwa kuwa mwanawe Mwangaza, nduguye wa kiume na afisa wa itifaki katika ofisi ya Mwangaza. Hata hivyo, gavana Kawira amepuzilia mbali madai kuwa mwanawe amehusika katika mauaji hayo, akisema hilo ni bali tu mizengo ya kisiasa kutoka kwa wapinzani wake. Wamekuja na njia nyingine. Wamejaribu impeachment, wameshindwa. Wamejaribu cases, wameshindwa. Wamejaribu kututoa uhai, wameshindwa. Wamejaribu kutuharibia majina, wameshindwa. Wamekuja na ingine ya juzi. Gavana Kawira amekana hayo wakati akiongoza maombi katika kanisa mjini Meru. Kwa wale ambao wanaripoti vitu ambavyo hawajui, napenda kusema familia yangu, kuna watu wamezungusha mtoto wangu ameshikwa. Porojo tupu na aibu kwenu. Watoto wangu wako imara na wako kanisani pamoja nasi siku ya leo. Na kisha kuwalaumu maafisa wa polisi wanaoshika doria nyumbani kwake. Governor's official residence inarindwa na serikali wa Kenya Police 24/7. Nataka kusema hivi kwa wale ambao wanachunguza, do not be biased. Na kama kuna mtu wa kuuliza wa kwanza ni askari wa mchana na askari wa usiku. Kawira amedai kuwa ni majina tu yanayofanana, kwa hivyo mshukiwa Timothy Kinoti si mwanawe. Aidha, ameahidi kushirikiana na afisa wa uchunguzi endapo atahitajika. Na kama kuna mtu wa familia yangu atahitajika, mimi kama governor nitampeleka pahali anahitajika. Kujibu maswali yote. Huku hayo yakijiri, mshukiwa mwingine amekamatwa akihusishwa na mauaji ya Sniper. Brian Mwenda, mwendesha bodaboda, ametiwa mbaroni hii leo akiwa kwake nyumbani eneo la Gachanka Imenti Kaskazini. Wachunguzi kutoka idara upelelezi DCI wanaamini kuwa bado kuna washukiwa wengine ambao hawajawakamata. Husna Muhammad, KTN News. Rais William Ruto.